Thank you, a good family, kuja pande hii. Sasa mama uta... Tuko na Opa Waithera Kathongo. Kuna... Fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Mirimani na mambo deni. Mirimani na mambo deni. Bishop Ben. Mirimani na mambo deni. Nitafanya tafanya kazi ya Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuinua mtumishi mmoja wa Mungu haikuangi rahisi. Na kuinua mtumishi ambaye anapendeka na Mungu na watu. Kuna watumishi wanapendeka na Mungu peke yake. Wako na Mungu mwingi, lakini hata bibi alitoroka. Lakini kuna watumishi wengine wanapendeka na watu, lakini Mungu hakuna. Kupata mtu anapendeka na Mungu na watu ni kibali kikubwa. Na wewe ni mtu huyo. Wewe ni mtu huyo. Na kwa hivyo, tutaomba maombi ya kukupokea Baba katika jina la Yesu. Kwa niaba ya watumishi wote wa Mungu wako katika nyumba. Sisi tunampokea Lefred Benson Kamau katika madhabahu hii. Aweze kutumika katika ofisi ya askofu katika jina la Yesu Kristo mwokozi wetu. Amen. Karibu, karibu, karibu. Mpelekeni mahali atasimama. Karibu mama. Niwewe sasa. Ni time yako. Kwa api wa mama. Na wewe sasa ufanye kazi ya Bwana chini ya nyuma ya mtumishi wa Bwana. Usiwe mama wa kukasirika. Kifika nyumbani, mafuta haifanyangi mtu asahau kupika ugali. Mafuta haiwezi kusahau mtu, hata huwezi kukuambia mzee, hata mimi niko na mafuta. Mafuta tukifika nyumbani tunakuwa bibi ya mtu, tunafanya kazi kama mke wa mtu. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu tunaombea mama anapoingia kwenye ofisi ya Lefred, ya kwamba mafuta ile itakuja juu yake. Bwana umbariki na familia yao yote, na watu wale wote watakamsikiza, umpe hekima, busara na maarifa. Na mimi namuombea baraka tunapompokea kutoka kwa watu wao na kutoka kwa washugaji, katika jina la Yesu Kristo mwokozi wetu. Welcome to the altar of God in Jesus name. Asante, tumpigie makofi. Thank you, thank you, thank you. Karibu, tutachukua baadaye, muonyeshe mahali tutaweka. Washugaji, ni siku ya furaha, hakuna mtu amekufa. So tuna expect mfurahi. Sidiyo. Kwa hivyo Mungu abariki. Sasa akirudi kuwaweka mafuta, atakuwa amewekwa mafuta inafaa. Rudini njia hiyo, msirudi hiyo, mrudi njia hii. Asante sana, you are the crown of this man of God. God bless you very much. Go and excel. Amen, amen. Asante sana. Tunashukuru Bwana, simama nyuma ya mtu huyo hapo hapo hivyo. Asante. Tuwapigie makofi wanapofika hapa kwenye madhabahu hii ya Bwana. Asante sana askofu wa Ng'ombe. Nitakuita baadaye nikiwaombea. Sasa tunataka tuanze process ya kukufanya askofu, ambaye tayari tumefanya ile inahusu watu, na sasa tumekuja hapa kukufanya ile inahusu madhabahu ya Bwana. Na tunakuomba ya kwamba madhabahu ya Bwana uiheshimu, vile umekuwa ukiogopa ukisimama hapa, hata kama ni wewe umejenga, uendelee kuogopa hivyo. Uheshimu watu hawa, uachikanishe harusi, wale wanakufa unawazika kwa heshima, wale wagonjwa unawaangalia kama vile umekuwa ukifanya, ili kazi hii yako isiwe na mtu atairaumu. Na kwa hivyo baada ya kukupokea, tunataka kuapisha mke wako ya kwamba hakuna siku utakosa kuingia kanisani akiwa ameonana na wewe nyumbani kwa maneno mengi na pengine matusi. Mama, utaapa ya kwamba kazi ya mtumishi wa Bwana hakuna siku utaingilia. Tunakupatia vow uweze kuisoma na tuweze kusikia. Now, the wife of Bishop Benson Kamau, Jocelyn Mugure, anaenda kutusomea vow yake. I, Jocelyn Mugure, wife
humbleness do on this 21st day of June this year 2024 declare that I shall never in my life be a hindrance to God's work that the Lord has entrusted to his servant, my husband. I commit this before God, before his servants, and before the multitude. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. Kwa hivyo, hakuna wakati tutakosa Askofu Benson kwa madhabahu, tuseme ni kaproblem kadogo kalitokea asubuhi na mama. Ndio tumeapa hivyo. Na kwa hivyo ningependa mama tujulishe watoto wao tuweze kuwaona mkono watoto. Haya tuwajulishe watoto hawa siku hii kubwa yenu. Yule anaangalia watoto tuletee watoto sasa tuwaone na mama aweze kuwajulisha sisi. Let's appreciate. Kale kampia diyo hapo kana kuja. Kapereke pole pole, ukikangusha itakuwa news. Asante sana. Tunashukuru kalete hapa karibu. Thank you, a good family kuja pande hii. Sasa mama utatutangulisha utuambie first born, second born, third born na tutashukuru. Tuko na Opa Waithera Gathongo. Kuna Kuna Asen Kamau Gathongo. Na mwisho kuna June Waithera Gathongo. Asante sana. Wakati tutakuwekea tutawekea mafuta askofu tutapaka watoto wako mafuta kidogo ndio katika kukua kwao na raifu yao kusitoke idhihakiwe. Asante Mungu abariki wewe karibu tutawaita tena. Thank you. To let's appreciate them. Let's, thank you children. Thank you kujani. Okay. Asante. Sasa tunataka kusikia history profile of the man of God Benson Gathongo Kamau that is standing before me. We want to hear his profile. We are now about to know your age. We are going to know when you are born so that these people can know your history. And the history will be led by the Pastor Mwaura. Asante. Nitatusoma wasifu ama profile yake Bishop Elect Benson Gathongo Kamau ambaye alizaliwa hapo tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka wa 1986. Aliweza kufunga ndoa na mke wake Jocelyn Mugure hapo tarehe 15 mwezi wa pili mwaka wa 2020 na wamejaliwa na kubarikiwa na watoto watatu. Katika masomo yake alianza shule ya msingi ya Maji Mazuri Forest Primary School. Alafu akaingia shule ya upili ya Tumaini Secondary School na yeye huwa anahudumu katika kanisa la Jesus Christ Compassion Ministry. Amen. Asante sana. Hiyo ndio short profile ya Bishop, lakini long profile nafikiria iko kwa media, watu wote wameona mambo yake yote. Sasa askofu, kabla hujasoma hapo la askofu, mke wako anaenda kuwa referred siku hii ya leo. Na referred ni ofisi kubwa kwa sababu anaweza kusimamia washugaji wengine kwenye kanisa hii. Na kwa hivyo tungependa utuambie ya kwamba hakuna siku atashidwa na kasi ukiwa wewe umesimama mbele yake na kumkasirisha. Na Bishop Ben, mimi ni tumaini langu ya kwamba haujawahi kupiga yeye makofi. Bishop apiga nangi. Sasa ukipigana utakuwa umepiga nani? Lefred. Ati amepiga Lefredi makofi. Na wewe Jocelyn,
ukiongea vibaya utakuwa umeongelesha nani vibaya? Bishop. Sasa lazima mbadilike mwe watu wengine. Na huyu wangu tumeoana miaka zaidi ya 30 na sijampiga. Kwa hivyo ile mafuta na kuweka haina kupiga bibi. Kwa hivyo mke wako awe na smile kila Sunday, asikuje hapa anasema noko hutagi udra hutagi rione bishofu. Ehe bishofu. Luna ginyoke hiti okiuga nake. Ni akuruta irote kuingirira. Ai Benson Gathogo wa Kamau, husband to Reverend Joycelyn Mugore, on this 21st day of June, the year 2024, make declaration that I shall never in my life be a hindrance to the work of God and the Lord that the Lord has entrusted to his servant. I make this commitment before God, his servants, and the multitude. Help me, O God, in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit, and we all say, Amen. Amen. Sasa, tunataka sasa kuingiza kwenye apo la ofisi zile mnaingia. Madam Joselina anaingia kwenye ofisi ya Lefred. Na ofisi hiyo ni ofisi kubwa. Na tumemfanyia mitihani ya ofisi hiyo. Na tumethibitisha ya kwamba atafanya kazi ya Mungu kwa njia inayofaa. Na kwa hivyo tunauliza Lefred Joselin aweze kufanya apo la ofisi hiyo mpya ambaye ataingia kuanzia siku ya leo. I, Reverend Joycelyn Mugore, do take first day of June this year 2024 before God, his servants, and this multitude, that in the name of the Lord Jesus Christ I shall in all faithfulness and truth serve in the office of the Reverend Jesus Christ Compassion Ministries. I shall uphold the word of God to mentor the body of Jesus Christ and to propagate his gospel to all nations, in season and out of season, without fear, favor, and prejudice. May the grace of God above, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Bishop Benson Gathogo Kamau, wakati wako umefika, to make a vow to work in the office of a bishop. Remember that the office of a bishop ni ofisi inahudumia wananchi pamoja na kanisa la Bwana, na kwa hivyo tumekuweka mafuta ambaye itakubali uende mpaka uhudumie kanisa zile zingine, uhubiri mpaka nchi za ngambo, na tunarequest ukienda ngambo unabeba hiyo mlembo yako, usiende peke yako, maana tumedhibitisha hapa ya kwamba wewe ni mwanaume mlembo. Na wazungu hawaulizwi, ni wao wanauliza mtu. Kwa hivyo tunakuuliza sasa, unabeba mke, unawaambia niliulizwa mapema kabla mmoja niona. Nimemwambia vizuri abebage mke wake akienda ngambo. Tunawaona Amerika wote wawili. God bless you. I, Benson Gathogo Kamau, do take oath on this 21st of June, the year 2024, before God, his servants, and the church of God, that in the name of the Lord Jesus Christ, I will with all faithfulness and truth serve in the office of the bishop in the ministry of Jesus Christ Compassion Ministries International. I shall, according to the word of God in 1 Timothy chapter 5 and verses 21, judge everybody, great and small, without favoritism and or partiality. This do I declare in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Sasa tutawakabidhi mikononi mwa Bwana kwa maombi. Na ili ukibia na hilo neno kama vile imeandikwa kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza
Ya kwamba, remember the words of prophecy that were spoken to you in the day that the elders laid their hands on you. Kwa hivyo wakati umefika wa kuweza kukuombea, na kabla hatujapiga magoti, tusikie profile ya madam. Tusikia alizaliwa lini. Leo madam utakuturuhusu, tujue miaka yako. Tunajua, hiyo ni nyingi sana. Tunajua ya kwamba wanawake wanapenda kusema ni adult, na lakini leo tutasikia ulizaliwa lini. Please, I hope we have the profile of our sister. Do you have it? So lead it. Pastor Mary is reading it. Soma profile. Reverend Mtarajiwa Joycelyn Mugure alizaliwa tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka wa 1996. Akaingia katika ndoa tarehe 15 mwezi wa 2 mwaka wa 2020. Ameolewa na Bishop Mtarajiwa Benson Gadungu Kamau. Wamebarikiwa. Wamebarikiwa na watoto watatu. Masomo. Aliingia katika shule ya msingi St. Agnes Primary School na shule ya pili ama secondary school akaingia Gatura Ngaos. Anahudumu kanisa inaitwa Jesus Christ Compassion Ministry. Amen. Na sasa tunakaribisha tuweze kupiga magoti. Tumkabidhi Bishop Ben kwenye mikono ya Bwana. Pande nyingine. Pande nyingine. Ni watu wameweka nyingi izigeweka watu biri. Asante. Thank you. Mushike mkono. Huyo ndiye mtakuwa na yeye katika hii kazi ya Mungu. Msupport one another in the name of Jesus Christ, the Son of the Living God. Na sasa ningependa kuuliza marafiki na watu wa kanisa la JCM, watu wote ambao wamekuja hapa kwa sababu ya askofu, waweze kusimama wakati tunamuombea, na watu wa kamera mpige picha mzuri. Msiwe na wasiwasi, mimi siwafukusi, maana hairudiwi, inafanywa once. Na kwa hivyo tungependa tusimame, wale wanaweza, kama kuna shida ya kusimama usisimame, wale wanaweza tusimame, tuweze kuwakabidhi mbele za Bwana kwa maombi. Kuna kamera ingine pande hiyo, mnawapa nafasi wanapiga kamera mzuri. Asante sana. Thank you Jesus. Wakati umefika wakukuwekea mikono. Naomba kila mtu aweze kuomba dakika moja. Everybody, let's pray for a minute for this man of God.